Watu wengi wamepiga huyu kijana sana. Huyu kijana najua tu ni Masai, anaitwa nani? Kasmuel. Kasmuel. Watu wanampiga sana. Wengine wanamwambia aende Olympic. Wengine wanamwambia aende Murkomen amsaidie. Lakini kama wewe mwenyewe una take time yako ya kusoma history ya Tomboya. Kama una take time yako ya kusoma history ya Kwame Nkrumah. Saa hii huwezi blame hata huyu kijana. Saa hii ungekuwa nasema hatutamani ujue huyu mahali huyu kijana hako. Lakini sisi hatuoni mbele. Tunaona tu mbio yake ya jana. Kwanza wewe ni suja. Umesaidia Kenya na nini? Ukiangalia ule kijana ni smart. Ule kijana ni smart. Na kama unataka kujua, nasema leo hii. One day utakumbuka hili soma songa. One time utastuko muona ule kijana kwa parliament. Akikutetea wewe mtu uko hapa. Na tena atakutetea na ule kijana, wale ndio watu tunataka kwa hii Kenya hii. Wale wakienda pale mbele tuongeze na kina babu wino. It means hakuna mambo ya finance bill. Hatutakuwa na mtu analipwa 200 million aende apige yes. Ule ni mtu smart. Nona. Na anajua right yake. Kenya we are democracy. We are in democracy. Sijatajwa kanga. Sijataja ule jamaa mwenye alikiri. Songa. Endelea. Wale ndugu yangu mmoja ndiye analeta hiyo picha. Mike. Sasa umejua mtu anakuja anasema bila kupiga hiyo kitu. Bwana trend imesha trend. Na vitu zangu naongea politics, real politics. Nasema hivi. Sababu gani mimi naogopanga napea hao watu wa campus respect? Kulingana au watu waliparticipate sana kwa Africa, ndi Africa tupate independent. Na hata ukijana ndi ile siku leo hii unaweza kuwa na authority ya kuchapa MP ni hao watu. Bila Gen Z wewe ungechapa MP. Ungefika hata kwa nafasi na MP yako hapa. Aungejua wewe ni raia unaweza chapa MP. So, let us respect them. Wamejaribu, bae kineza sema kwa kama kini songa songa. Atu kwe umekasirika aji, tunyamaze. Ata unaweza potesa mama yako, baba yako, lakini unasema kifo iko. Ile tuangalie vile tunaweza chukua kura. Ngoja Ruto 2027. Patani Ruto kwa debe, ukiona Ruto ni mzuri, paya green card. Aprosina kazi. Ukiona ni mbaya paya red card aende nyumbani. Iyo ni Ruto masa Ruto atakuja kwa maisha yako. Kuse, Ruto nimevumilia na wewe 5 years. Niliteseka kwa serikali yako. Ruto leo hata kama utaiba, yangu hivi. Yes. Tena wengine bado wanasema kama baba Raila Mrudinga ako kwa serikali ama ako nje. Kumbuka John the Baptist akishikwa alikuwa anasema kuna mtu atakuja nyuma yangu hata kamba ya kiatu yangu siwezi toa. Na alikuwa na risapuzi wake akamwambia nasikia kuna mtu anafanya miracle ale mtuma ende u confirm kama ni yeye ama tungoje mwingine kama ako ndani. Haleluya. Alisema nini? Yesu mwenyewe alisema nini? Watu wanatembea kwenda masi ukweli. Ndiye wanaona wanaona wale mablinds wanaona. Alafu John akakubali huyo ndiye Mesaya. Eh? Yesu akaenda akamwambia mimi ndiye Mesaya. It means baba ako kwa serikali. Kwa mama si kweli. Baba si Mesaya lakini Yesu mwenyewe akamwambia hakuna siku atakuja semi niko kwa serikali. Juu wengine bado wanachukia wataki waende kwa serikali. Na ya mwisho nikimalizia bado. Wanasema hivi utajua aje baba Raila Mrudinga ameingia kwa serikali. Utajua aje. Kumbuka bado tukudu kwa Biblia to compare hiyo na ya Raila Mrudinga. Nasema hivi
kama Mesaya Masaya alikuwa naenda, wale waliuliza. Na Mesaya utarudi when? Alijibu waje. Mimi sijui ile siku nitarudi hata malaika wajui. Only God the Father ndiye anajua. Na sasa symptom tutajua yuko karibu kurudi. Watamwambia njaa itaongezeka kila mwezi kweli. Full prophets watakuwa kila mwezi kweli. Na kuna wengine watakuja wanatoa shetani na jina yangu lakini si hao si mimi. Raila pia atakuwa. Na sasa symptom tutajua Raila Muludinga ameenda kwa serikali na ende yu. Sasa Mungu uko karibu. Sasa symptom tutajua Raila Muludinga yuko kwa serikali na tena ameenda yu. Ni gani? Kitu namba 1. Wajaluo watapewa post wajawe pewa kutoka 1963 2024 kila mwezi kweli. Wamepewa finance, wamesapewa. Wamepewa Ogola. Attorney General wamepewa maji hajapewa. Attorney General wamepewa maji hajapewa. Wamepewa. It means Baba Raila Muludinga anaenda. Na wakamwambia na hata ukienda wanamwambia Mesaya, hata ukienda utatuacha na nini? Mesaya alijibu nini? Nitaacha watu na roho mtakatifu. Sasa tunamwambia Raila Muludinga, wale mafans wake wanasema, Baba Raila Muludinga, ile masaa unaenda unatuacha wapi? Umeachwa kwa mkono ya Ruto. Kama